You are watching Van TV Media, your favorite channel. Sikia sasa kuna kijana ameweza kulawitiwa. Umesikia hiyo story? Umesikia hiyo story? Wewe una sodomy kijana. Wewe ni kiongozi aina gani? Unatuma wanaume washike mwanaume kijana mdogo miaka 21. Mumbake kwa zamu, mumrekodi, alafu mumuambia ukienda kusema tutatoa video yako. Wewe ndo suluhisho. Mimi nataka kuambia hao viongozi, hiyo puzi imepitwa na wakati. Na nataka kuambia DCI, Mohammed Amin, EPP, wahakikishe wameshika huyo kiongozi, wameweka hapo shimo la tewa, na kijana apewe haki yake. Ama kwa sababu ni mtoto wa maskini tunyamazi. Angekuwa ni mtoto wa tajiri hatungepumua hii town. Munashika mtoto wa maskini, munampeleka huko Mwakirunge, wanaume kama 20 munabaka kijana mmoja. Kenya gani hiyo sasa tunaelekea? Huyo ni kiongozi ama ni kinyozi? Na mimi unajua nikikasirika nitaenda hapo juu. Wacha nisikasirike. Wacha nitulie na watu wa Nyali, si ndio? Lakini mimi nikitoka hapa nitahakikisha nimeenda kufuatilia. Nilikuwa nje ya nchi. Nitaenda kufuatilia mpaka haki ya kijana huyo ipatikane. Na haki kupatikana ni hao wote wafungwe kifungo cha maisha. Kwa sababu wewe mwanaume huwezi shika mtoto wa mtu, munambaka eti kwa sababu ametukanana. Si mimi natukanwa kila siku. Mimi natukanwa sana. Ninaambiwa sina nyumba. Ninaambiwa siwa hapa. Niende kwetu nitafute kiti. Mimi nawaambia safari hii sisi ambao mnasema siwa hapa ndio tutakalia hiyo kiti. Sina maana. Ndio tulete hiyo pesa hapa chini kwa wananchi. CDF ya Nyali imeonyesha vile inafanya kazi. Wakati wa kura. You are watching Van TV Media, your favorite channel.